Leo tumekuja kuwasalimia watu wa Kyela, lakini tumekuja kuwapa pole na changamoto zote ambazo zimetokea. Wenzetu walifikiri wataturudisha nyuma, alafu wanaume tuko mbele tunapambana bado. Ndugu zangu, nataka niseme jambo moja kwa dakika 5. Profesa Anna Tibaijuka alisema wengi wanapenda kuchukua hofu na kuita amani. Wanapenda kuchukua hofu kuita amani. Wengine wanalinda hofu tu wanaita amani. Kimsingi wanasema kaeni kimya, uoga usiwe. Kaeni kimya, uoga usiwe, uwe muoga usiwe jasiri. Ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Kwenye taifa letu imekuwa ni taifa la tofauti sana na mataifa mengine. Tulishazoea wazee wanapozeeka ndio wanabaki kuwa hazina kwenye taifa na washauri wa taifa. Lakini kwenye taifa letu wazee wanaotuongoza kila wanapozeeka ndio wanapokuwa waajabu. Yaani ni kama bamia. Unajua bamia kila inapokuwa ndio inaharibika Wazee wetu wanaharibika uzeeni kama bamia. Ndio maana taifa letu limefika hapa lilipo. Ndugu zangu, niseme mfano mmoja. Kyela, kwa mujibu wa sensa, Kyela mjini ya kata 14. Kata 14 hizo zina watu 99,386. Kwa mujibu wa serikali za mitaa ilipaswa kuwa mamlaka ya mji mdogo. Kwa sababu mamlaka ya mji mdogo inapaswa kuwa na watu 30 tu. Tungekuwa na mamlaka 3. Tukiwa na mamlaka 3 maana yake mapato yote yanayopatikana Kyela yanarudi kujenga Kyela. Sasa hivi mapato yote yanayopatikana hapa yanajenga Mbeya mjini, Mbeya jiji. Na Mbeya jiji kwenye hawajengi. Tunatimkiwa vumbi pale. Unapoenda Kabwe sawasawa na Chunya ya zamani ile. Leo hii angalia Kyela. Kyela ni tofauti kabisa na miji iliyoko mipakani. CCM wamedumaza Kyela ni kwa sababu ya wachache wanaoibeba CCM kwenye jimbo lenu hili. CCM hana mawazo. Leo hii niwaambieni ndugu zangu, kaangalie boda zote, nenda boda ya Tunduma. Nenda boda za wote Silali huko. Kaangalieni miji ilivyo. Tazameni na leo boda ya Kasumuru. Mnajionea huruma. Mbeya leo hii hatuna bichi yoyote zaidi ya bichi ya Matebongo. Kaangalieni Kyela ilivyo. Wakati watu wa Simba na Yanga na watu wengine wa Yanga wanakuja kusherekea kwenye bichi ya Matema huku, lakini angalia wilaya ya Kyela ilivyo. Hebu itazameni. CCM ndio walipotufikisha. Hawawezi kuongea mambo ya msingi. Sasa hivi wanapelekea misiba tu ndio wakaongee. Maana yake hata mikutano kama hii hakuna mtu anayekuja kuwasikiliza. Wenye viti sasa hivi hawaitisha hata mikutano ya mapato na matumizi. Wanasubiri misiba wavae nguo na tunembo kwa taifa waje pale wajifanya wana watu. Itisheni mkutano wenu ni ajenda. Kuwasomea watu mapato na matumizi. Hao watu walipofikia tunapaswa kuondoa. Tunapaswa kuondoa kabisa. Ndugu zangu, leo Kyela barabara mvua ikinyesha zimeharibika zote. Tena hizi barabara zinazoenda pembezoni. Niwaambieni, mna mbunge hapa anaitwa Baraka Ulimboka Mwamengo. Wengine sijui hatusikilizi bunge, sijawahi kumsikia huyu bwana. Mpaka nilikuwa namuuliza mtu mmoja ana umri gani huyu bwana. Ile sana tumepeleka Wasira patitumle ndani. Hauna kitu. Hawezi watu waliotoka huko wamefanya madudu wakajiuzuru wakaenda wanarudi kuwa wabunge wetu. Hatuwezi kukubali jambo hilo hata mara moja. Ndugu zangu, watu wa Kyela, Kyela itapambaniwa na watu wa Kyela. Kyela itajengwa na watu wa Kyela. Niwaombeni sana muipambanie sana Kyela yenu, lakini nimalize kwa kusema CCM sasa wamepandisha kila kitu. Wameshindwa kutoa kodi angalau mafuta yakashuka bei. Wamepandisha kila kitu. Sasa hivi gunia la mkaa maeneo mengine ni 80,000. Sasa hivi gesi ni shilingi 28,000. Bei ya kifurushi cha Azam au sio wazee? Wamepandisha kila kitu. People. Kwa jina la
naitwa Emili Mwakilembe. Asanteni sana kwa kunishukuru.